hot topic, Mr. President, and this is on the matter of security and religious matters. Lofty. Na, shukran sana. Mheshimiwa Rais, swali la kwanza kuhusiana na masuala ya usalama wa taifa ni kiazi moto na donda ndugu ambalo limechipuka katika eneo la Malindi kule Shakahola katika msitu ule wa Chakama. Kufikia sasa ama kufikia jana, tangazo lilotolewa ni kwamba iliripotiwa Wakenya 610 hivi hawajulikani waliko. Wakenya 201 na zaidi wamefariki, wengi wao wakiwa ni watoto. Na swala hili si geni ama halikuchipuka tu mwezi jana ambapo wanahabari walitangaza, lakini mhusika mkuu ambaye ni Paul Mackenzie alipoondoka Furunzi Malindi kuelekea Shakahola ulikuwa mwaka 2019, mwaka 2020 Mheshimiwa Rais, mwaka 2021 serikali kimya, mwaka 2023 hadi wanahabari walipotangaza, na maafa ndio haya. Wewe kama amiri jeshi mkuu ambaye unakaa katika kamati ya usalama na kupewa kinachoendelea na ujasusi wote, huoni kama umewafeli wa Kenya? Na Wakenya wamenituma nije nikuulize, kwa sababu ya idadi hii, basi unapaswa kuwaomba msamaha leo kabla kujibu swali lolote la Shakahola mbele ya wanahabari hawa. Unaweza kuomba msamaha wa Kenya kwa kupoteza nyoyo 200 na wengine 600 hawajulikani waliko? Pale kuna utepetevu katika upande wetu wa serikali, na inapaswa mimi niombe msamaha, kwa sababu Wakenya 210 tayari wamepatikana katika makaburi. Tuko na shirika la upelelezi, tuko na shirika la ujasusi, tuko na askari polisi, tuko na assistant chief, tuko na wazee wa nyumba 10, tuko na wale wote ambao wako kule. Hapo kumetokea makosa, na siwezi kusema ya kwamba kuna vile tunaweza kukwepa lawama. Tuko na makosa, na kwa sababu kuna makosa, ni vizuri tuwaombe Wakenya msamaha kwamba jambo hili lilitendeka tukiwa na serikali. Nikishasema hivyo, huyu bwana Mackenzie na wenzake alishajulikana kwamba kuna jambo lenye dosari anafanya. Ameshikwa akapelekwa kotini ikamwachilia. Ameshikwa tena akapelekwa kotini wamemwachilia. Hii safari sasa ameachiliwa, ndio amekuja sasa akaongoza haya maovu akitumia dini, ambaye nilisema leo huyu bwana ni muhalifu kiwango ya gaidi, kwa sababu wale watu maisha ya watu amewaua kwa kutumia dini. Hatuwezi kuelewa ni vipi, lakini nimeambia taifa ya kwamba hii jambo, na ndio nimeweka jopo mara 2. Jambo la kwanza nimeweka jopo ambaye tunaita Judicial Commission ifuatilie uhalifu na ituambie ni nani zembea kazini ndio haya mambo yakatokea, na huyu bwana washirika wake ni nani, haya makaburi yaliendelea vipi, hii mambo yote yalitendeka vipi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimeweka pia task force ya watu ambao wengi wao ni watu wa dini, kwa sababu dini ni mahali ambapo tunapaheshimu sana. Sisi wengine wetu ni Wakristo, tunamwamini Mungu, na tunaamini dini ni mahali ambapo watu wanakimbilia wakiwa na matatizo na mashaka. Lakini pale wahalifu na watu wenye nia mbaya na watu wa mauaji kama vile Mackenzie na wenzake wanapotumia dini, ni vipi tutazuia jambo hili lisifanyike tena katika taifa letu la Kenya? So I am not taking it lightly. I am taking responsibility that as president, this should not have happened.
And certainly, some people who are responsible for this failure on the part of government will have to give an account. Because it should not have happened when we have all the agencies. We have our intelligence, we have our CID, we have the chiefs, and all the other people in the whole of that ecosystem. We should not have allowed this, this kind of thing should never have happened. But it has happened, we have to take responsibility. No. Yeah? And the promise that I am giving to the people of Kenya is that we will get to the bottom of this matter. Okay. And I am also giving them my commitment. I know there are people who are jittery about, they are saying we should not regulate the church. And that is correct. We should not regulate the church. No. The same way we should not regulate the media. No. Let us have an institution that self-regulates. We want to establish from our religious leaders, how can they, as religious leaders, agree on a mechanism that makes sure that criminals and crooks do not take advantage of religion and of faith to be able to cause harm to Kenyans. Mheshimiwa Rais, kabla ya kakangu kuuliza swali, umezungumza